Tangu mwanzo kitongoji hiki kilikuwa hakina shule. Watoto walikuwa hawasomi kwa sababu ya umbali kwenda shule mama kama kilomita 3. Hapa kulikuwa hakuna shule, kukajitokeza mwalimu na sisi tukajitokeza ili kusoma kupata elimu kwa shule ya msingi. Ilikuwepo shule ya Memkwa ambayo watoto wanaendelea kusoma hapa. Sasa tulikuwa kwenye ile jengo tuliokaa, ndio tulikuwa tulianza kulijenga baada ya kusoma watoto kwenye nyumba ya mtu binafsi. Lakini baada ya muda basi tuliomba wafadhili. Wafadhili hawa ndio wakaanza ujenzi huu wa kujengea madarasa haya kutokana na ongezeko la watoto katika kitongoji hiki. Wanakwenda umbali wa kilomita kama 4 ambako ndio kuna shule mama ambayo watoto wanaenda kusoma mpaka darasa la 7. Kwa hiyo tuliwaomba wafadhili, walipoona uhitaji huu ndio tunashukuru wametujengea haya madarasa, na sasa hivi watoto wananufaika. Wananufaika katika kusoma kwenye madarasa haya mapya. Lakini sisi sasa kama serikali, mpango tuliokuwa nao, tulishaanza ujenzi wa majengo mengine hapa maboma kwa nguvu za wananchi, ambao tutaomba fedha serikalini pita halmashauri yetu ya wilaya Handeni, lau sasa watuwekee fedha shule hii tuongeze madarasa, maana wafadhili wametujengea 4, kwa hiyo na sisi tuongeze 2 au 3 tupate usajili sasa kwa watoto waanze kusoma kuanzia la kwanza hapa hapa na kumaliza hatimaye kufaulu kwenda kidato cha kwanza. Nawarutatarbi shukran shukran ya rabbi.